serikali ilitoa sharti kuwa kila mmoja lazima avalie barakoa. Mimi sikuyatilia maanani, hivyo basi niliwacheka wote niliona wamevalia barakoa hizo. Mwenyewe binafsi sikuamini kama ugonjwa huu upo. Niliona ni kama njia ya serikali ya kupata mkopo wa fedha kutoka nje ya nchi. Huyo ni mke wangu, ni mjamzito. Nilimwonya dhidi ya kuvalia barakoa katika nyumba yangu. Siku hii nilipofika nyumbani, nilimpata mke wangu pamoja na mwanetu kipenzi wamevalia barakoa. Nilikasirika sana, hivyo basi nikaanza kumgombanisha, pia nikatishia kumchapa. Niliona ni kama ujeuri tu wa mke wangu wa kutotaka kuniheshimu. Basi mimi nilikata kauli, nikamua nitazichoma barakoa hizo ili iwe funzo kwa mke wangu. Mke wangu alinisihi nisizichome, lakini muda huu sikutaka kusikia na mwadhini wala na mteka maji msikitini. Niliatia masikio yangu nta, kwani sikutaka kusikia lolote mke wangu alikuwa ananiambia wakati huo. Kila siku ya maisha yangu nikikumbuka tendo hili, macho